Salamu alaikum. Kilifi, Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani jameni, nione watu wa Kilifi. Basi kwanza mimi nataka niwashukuru sana watu wa Ganze na watu wa Kilifi kwa kutukaribisha siku ya leo. Leo mimi nimefika hapa kwa shughuli ya mambo ya maendeleo ya Kilifi. Nimeanza asubuhi kule Kilifi North, kule Watamu, kwa sababu leo nilikuwa nimekuja hapa shughuli ya maendeleo na nimefurahi. Nimefika hapa mweza moyo, ama inaitwa nini hii town, na hii moyo iliwezwa aje? Nani aliweza moyo hapa? Nyinyi ndio mmeweza moyo, watu wa mweza moyo. Mimi nimefurahi kwa sababu tumekuja kuanzisha hapa mradi huu wa kufikisha stima kwa nyumba ya wananchi mashinani. Katika mpango huu tuko na marafiki wa kutoka Japan, na tuko na serikali ya Kenya, na tuko na waegezaji wengine marafiki wa Kenya hapa Kilifi. Katika program zote mbili hapa, nyumba 1015 mpya tutaunganisha na stima hapa Makwiny, na tumeweka pesa karibu shilingi bilioni moja ya kufanya hiyo kazi, kwa sababu hatutaki stima iwe ni starehe ya watu wakubwa. Tunataka stima iwe haki ya kila Mkenya. Ama mnasemaje watu wa hapa Kilifi? Tuko pamoja? Vile vile mimi nimefika hapa leo, mbali na kuanzisha hii mradi mkubwa, and I want to thank friends led by our Japanese friends. The ambassador is here to represent the friendly nation of Japan for their support, for the grant they have given for this project from the people of Kenya, from the government of Kenya. We want to appreciate and we want to tell you we are going to work together going into the future. Si hawa marafiki tuambie asante jameni? Eh? The people of Kenya have said asante sana, Bwana Ken. Wamesema asante. Huyu balozi anaitwa Ken. Ni mtu mzuri. Ken, kuja simama hapa useme kitu. Huyu balozi si aongee kidogo? Very good. I hope that you will enjoy the electricity through the lines that will come into your home. Asante sana, maneno yake ni kidogo. Eh? Tumesema asante sana. He said you speak some Japanese. Arigato. Aya, arigato gozaimasu. Very good. Arigato ni kusema jambo. Sawa sawa. So, hii mradi ndio tumekujia hapa, na niliongea na mjumbe wenu Mheshimiwa Tungule. Nikamwambia lazima tukuje mpaka tufike hapa mweza moyo. Hapa ni Bamba ama ni Ganze? Eh? Hapa ndio Bamba. Ile barabara tulifikisha Bamba iko wapi? Iko ngambo ile. Ile ya Machero. Sasa lakini ni Rero. Ama imekuwaje? Sasa vile vile nimekuja hapa kwa sababu huyu mjume wenu pia aliniambia sasa ile safari ya Bamba isikwame Bamba. Ikifika Bamba pia iende mpaka Kilifi. Sindio? Na nimekuja hapa kuwatangazia watu wa Ganze ya kwamba hiyo barabara tayari tuko na contractor alikuwa amekwama. Lakini tumepangana na huyu mjumbe wenu, sasa hiyo barabara tutatengeneza, tuiunganishe kutoka hapa Bamba mpaka ifike kule Kilifi. Bwana Owen Baya, huyu Owen Baya na huyu Tungule hawajanipatia amani. Kila siku wanakuja nikiangalia simu, iko simu, iko SMS, iko hata nasikia saa zingine amefika gate. Wananisukuma kunisukuma. Sasa nimekuja kuambia jameni, tafadhali mwambie hawa jamaa wanipeleke polepole. Eh? Wanipeleke polepole, sio? Ati hapana? Mnataka hawa niharakishe? Asalala.
nilikuwa nafikiri nitapata nafuu kuja kujitetea kwenu. Hawa jamaa wananiendesha kama gari ya miraa bwana. Kumbe nyinyi ndio mmewatuma? Wanisukume hivyo? Asalala. Anyway, sasa kwa sababu wamenisukuma hivyo, mimi nitafanya bidii ili hii barabara tujenge, tuunganishe vile tulifanya ya Mariakani, vile vile tufanye kutoka hapa Bamba iweze kufika kule Kilifi. Tumeelewana? Na ndio mliona huyu jamaa Tungule alipiga yes kwa sababu alikuwa anajua iko pesa ya kupeleka hiyo barabara yenu mpaka kule. Sawa sawa. Nyinyi mnajua vile barabara inajengwa. Inawekwa pesa na pesa inapitishwa bunge. Sawa sawa. Mnataka Tungule apitishe pesa bunge ndio nikuje nijenge barabara? Ama mnataka asipitishe? Apitishe asipitishe? Apitishe asipitishe? Asipopitisha nitakuwa na pesa kweli ya kujenga hiyo barabara? So apitishe. Huyu kiongozi wenu bwana Tungule ni kiongozi, sio mwanasiasa. Anaweza kutofautisha, sio bora kiongozi, huyu ni kiongozi bora. Nyinyi mnanielewa jameni? Kwa hivyo hiyo barabara, hata ingawaje mambo ilikuenda hivi, lakini nilikuwa nimeweka 120 billion ya barabara za Kenya. Lakini hata na hivyo nitaipangia tena. Ndio tuweze kujenga hizi barabara, tubadilishe taifa letu la Kenya, Kenya iweze kusonga mbele. Leo vile vile mimi nimefika hapa vile niliwaambia kwa sababu ya mambo ya masoko. Hapa Kilifi nimeanzisha leo tunajenga soko 8 mpya ya kina mama wetu waweze kufanya biashara sokoni, katika makazi ama katika sehemu ambayo kuna maji, kuna stima, kuna usafi, na tunaweza kwenda mbele tukitumia yale mazao tumetoa mashambani tuuze sokoni, tuweke pesa mfuko na tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Tumeelewana jameni? Mimi naelewa vile vile hapa Ganze shida kubwa ya Ganze ni maji. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Tuko na mipango miwili, tuko na damu moja inaitwa Rare hapa tayari tumeanza kuipangia, na tuko na dam ingine ambayo nataka kujenga kule Galana Kulalu. Iyo dam kubwa ambayo tumezungumzia, tumeipangia, na mimi na governor wenu tutakuja hivi karibuni kwenda kuianzisha. Tunataka maji toke pale mpaka ifike hapa kwenu Ganze, na ifike Kilifi, na ifike Malindi, na ifike Magarini. Tumeelewana jameni? Leo vile vile nilikuwa kule Baricho kwa sababu wakati tulikuwa na mafuriko 2018, nilikuja hapa na nikawaahidi ya kwamba tutajenga upya zile mabwawa ya maji zilikuwa pale, zile boreholes. Leo nimeenda kuzifungua rasmi, na mbali na kujenga hizo boreholes ambayo italeta maji Kilifi na itatuletea maji Mombasa, pia tumejenga mfereji mkubwa kutoka kule Baricho mpaka Kakuyuni ambayo itatusaidia sasa kusafirisha hiyo maji. Mimi nataka tukubaliane na wizara, na mimi najua wizara ya maji iko hapa, ya kwamba tukienda mbele hiyo maji ya Baricho lazima pia watu wa Ganze na watu wa Bamba wakunywe hiyo maji. Ama nyinyi hamtaki kunywa maji? Nataka kunywa maji. Si namna hiyo? Kwa hivyo nipangie ndio ifike hapa kwenu. Nipange na huyu Tungule na gavana wenu. Huyu Tungule jina yake ingine anaitwa nini? Ken Tungule, eh? Uwe jamaa ni jamaa mzuri, sio? Ati anaitwa Charo pia? Eh? Charo Kazungu? Na Tungule juu yake? Na Kenneth? Almaruf? Pia mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Ganze, vile vile tumekubaliana ya kwamba sehemu hii, hata mkiona hii stima tunaipangia hapa, ni kwa sababu viwanda nyingi imeanza kuanzishwa katika Ganze, imeanza kuanzishwa Kaloleni na hapa Pwani, kwa sababu tunataka kubadilisha sura ya sehemu hii kupitia kwa mambo ya viwanda. Na ndio mliona katika bajeti yetu tumesema ile bidhaa zote ambazo tunaweza kutengeneza hapa Kenya tuache kuagiza kutoka nje, kwa sababu hakuna haja ya kuleta mali kutoka nje. Tunauza nafasi zetu za kazi nje,
tunatuma rasilimali na mali yetu nje, hapa Kenya tutakuwa maskini na tutakuwa na nafasi ya kufanya kazi. Na ndio nimesema hivi, na nataka mnisikize vizuri. Hapa pwani tumekuwa tukitoa hapa iron ore kutoka hapa Tanari, kutoka hapa Taita Taveta, na tumekuwa tukiuza kama mchanga kule nje. Sasa tumebadilisha maneno. Nimesema atupeleki tena iron ore nje. Sasa tutakuwa tunatengeneza chuma yetu hapa Taita Taveta County. Na tumetafuta mwegezaji ambaye ataegeza hapa, atumie hiyo iron ore, atengeneze chuma. Chuma hiyo tutengeneze kwa kutumia tutumie kwa ujenzi hapa Kenya. Tuweke kiwanda hiyo hapa, vijana wa Kenya wafanye kazi katika hiyo kiwanda, na tujenge mali ya taifa letu la Kenya hapa. Vile vile nimesema mambo ya simiti, mambo ya saruji, mambo ya klinka, maneno ile ingine ya furniture, na mambo haya mengine yote ambayo yanaweza kutengenezwa Kenya, hatuwezi kuendelea kuagiza tena kutoka nje. Tutakuwa tunatengeneza hapa katika taifa letu la Kenya, ndio vijana wa Kenya wapate ajira na tujenge mali ya taifa letu la Kenya. Nyinyi vijana dawauliza, jameni, mnataka tuendelee kuagiza vitu na mko hapa nyumbani hamna nafasi ya kuzifanyia kazi? Tuendelee kuagiza ama tusimamishe? Nyinyi wenyewe mtafanya hiyo kazi hapa? Tuendeshe viwanda hapa? Na ndio nimepatia huyu Salim Vuria kutoka hapa pwani nafasi sasa ya kuwa waziri ambaye atasimamia biashara, atasimamia uwekezaji na atasimamia viwanda. Wewe rafiki yangu Mvuria, anza hapa Dongokundu, anza hapa Kaloleni, tuanze hapa Ganze, tuweke viwanda, tutafute waegezaji, tupange biashara, ndio tuweke rasilimali na tuhakikisha kwamba vijana wa hapa wanapata ajira. Tumekubaliana vijana? Munasema mtaunga huyu jamaa mkono? Vile vile asubuhi ya leo, nataka munisikize tena, asubuhi ya leo nimetoa pesa bilioni moja na laki saba kwa wavuvi wote wa counties tano wa hapa pwani, kwa sababu pia hiyo uchumi samawati tunataka tuitumie kukuza uchumi wetu, kuzalisha chakula na tuhakikisha kwamba tuko na industrialization from our blue economy resources. Nimesema leo ya kwamba tumetoa leseni ya kwanza tangu taifa letu liundwe, tumetoa leseni ya kwanza ya industrial fishing vessel ambaye sasa itakuwa inafanya fishing in an industrial scale katika maji yetu ya hapa pwani. Tuhakikisha kwamba vijana wanapata ajira na pia tuweze kuvua samaki tani kumi kila mwaka, kuhakikisha kwamba tunazalisha chakula katika taifa letu la Kenya. Ndugu zangu watu wa pwani, hiyo ndio kazi ilikuwa imenileta asubuhi leo, na nimefika hapa nimefurahi kuangalia ya kwamba hii kazi inasonga mbele. Huyu mheshimiwa Tungule rafiki yangu ameniambia ile shule inaitwa Mweza Moyo, kuna kazi inaendelea pale, na nimemwambia akuja achukue milioni mbili aende aendeshe hiyo kazi ya Mweza Moyo hapo, si ndio? Na vile vile sijui shule ya secondary school hapa inaitwa nini. Haya, ameniambia kuna Bamba Girls. Iko wapi hiyo Bamba Girls? Haya, hawa wasichana wangu, mimi nataka wasichana wapate nafasi ya kusoma. Nasikia kuna watu wasumbufu, wajeuri, wanajaribu kufanya mambo. Mimi nataka niwaambie hawa wasichana wetu tunataka wasome shuleni. Wewe tuliza boli bwana, sijui kama tunaelewana, tuko pamoja. Hawa wasichana ni wa kusoma shule, waja story. Kwa hivyo wewe Tungule, pia nitakuongezea shilingi milioni tatu ya Bamba Girls uende uwajengee ile mjengo wako nayo pale. Watu wa pwani, mimi nataka niwaulize, tushirikiane. Mimi nimetengeneza juzi, nimetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Nyinyi mnakubaliana na mimi niunganishe Wakenya wote? Munasema tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane nione kwa mkono, wale wanasema tuungane. Kwa hivyo hapa pwani nimepatia nafasi huyu mheshimiwa Salim Vuria, nafasi ingine nimempatia
Hassan Ali Joho pia atakuwa waziri katika serikali hii, ndio tuweze kupambana na mambo ya kuhakikisha kwamba tunaondoa umaskini, tunapanga ajira kwa vijana wetu, tunasomesha watoto wetu tukiwa pamoja, na tunahakikisha kwamba Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele. Watu wa Bamba, tumekubaliana jameni? Munasema niunganishe Kenya? Munasema niunganishe wa Kenya wote kutoka jamii zote, kutoka sehemu zote, wazee kwa vijana, waume kwa kina mama, tuungane tujenge Kenya moja. Ndio Waswahili walisema umoja ni nini? Si walisema umoja ni nguvu? So tusimame pamoja. Hebu nione tena wale wanasema tusimame pamoja, tuungane, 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 tuungane. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana kufika hapa. Asante sana Mheshimiwa Tungule kwa kutukaribisha hapa. Asante sana watu wa Mweza Moyo na watu wa Bamba kwa kutukaribisha hapa. Na mimi nataka niwahakikishie nitarudi tena. Sawa sawa. Wacha nichukue nafasi hii sasa nimkaribishe ndugu yangu ambaye ni governor wenu, Gideon Mungaro, governor wa Kilifi, awasalimie na aendeshe program kutoka hapo. Mheshimiwa governor, karibu. Watu wa Bamba, hamjambo? Ifi baganze county, lakini yote mahindi yote yakaliwa na ndovu.